ni mbinu inayozingatia usumbufu wa kadri sana kwa mchanga na pia kuhakikisha uhifadhi wa rasilimali asilia. Wakulima hapa wanalalamika, wanauliza hii kilimo ilikuwa wapi miaka hiyo yote? Na hii ingine tulikuwa tukilima nayo, kwa nini hatukubadilishiwa mapema? Usikose miadi yetu Jumamosi hii. Tukufahamishe ni kwa nini wakulima wa maeneo ya Makueni wanafurahia mazao ya juu kwa mara ya kwanza kuanzia mwaka huu.